Shalom, shalom, shalom. Yesu ni Bwana. Semina, semina, semina. Semina biashara na kazi. Kingdom Business, Mathayo 6, mstari 33. Kingdom Jobs, Mathayo 9, mstari 36, 37. Mfumo mpya wa biashara. The future business to learn is Kingdom Business. The future business to learn is Kingdom Business. Inakukaribisha. Yes, mwana Daudi. Okay, tuanze kipindi chetu. Tuanze somo letu. Leo tarehe 18. Mwezi wa sita, mwaka 2020. Somo letu la leo linasema nini? Muda na uhuru, the time and the freedom. Muda na uhuru. Ukitaka kutengeneza utajiri, wealth creation, kutengeneza utajiri lazima uwe na muda na uhuru. Nataka unisikilize kwa makini, hivi ni vitu vya msingi. Ukivitambua unaanza kutengeneza utajiri. Muda na uhuru. Tunahitaji vitu viwili viende sambamba. Muda ni mguu wa kulia. Uhuru ni mguu wa kushoto. Muda ni mkono wa kulia. Uhuru ni mkono wa kushoto. Unahitaji mkono wa kushoto na mkono wa kulia, vinakwenda sambamba. Watu wengi sana duniani wana muda lakini hawana uhuru. Hata mfungwa aliyoko magereza ana muda wa miaka anaokaa magereza, ana masaa 24 kule gerezani, lakini hana uhuru. Kweli uongo? Hana uhuru. Na kila mtu utakayemwambia kwenda darasani kusoma vitabu, kwenda kufanya kwenda kwa watoto yatima, kwenda kwa wajane, kwenda kwa wazee, kwenda kuhubiri injili barabarani, anakwambia sina muda. Sio kweli, hana uhuru. Muda anao. Alichokosa nini? Ni uhuru. Ukikosa uhuru unakuwa muoga. Ukikosa uhuru unakuwa na hofu, unakuwa na aibu. Watu wote wenye aibu hawana uhuru. Ukisha kuwa na uhuru, hauna aibu, hauna hofu. South Africa walikuwa wana muda lakini walikuwa wana nini? Uhuru. Tanzania tulikuwa tuna muda lakini tulikuwa tuna uhuru. Nyerere alikuja kufight nini? Uhuru. Nyerere alipigana na hao wakoloni akatuletea uhuru, kwa sababu muda tulikuwa tunao lakini tulikuwa hatuna uhuru. Kosa ambalo Adamu alifanya, Adamu alimuuzia shetani uhuru wake, akawa mtumwa nini? Shetani. Alimuuzia shetani uhuru. Mtu yote yule ambaye ameajiriwa kwenye kampuni yote, kwenye kazi ya mtu, ameuza uhuru wake. Hana uhuru tena. Tuko pamoja? Hata mwanamke akiolewa hana uhuru tena. Ukiwa single una uhuru. Tuko pamoja? Sasa ukishauza uhuru wako, umeuza kila kitu. Umeuza kila kitu. Kwa lazima muangalie, hivi ni vitu viwili vinavyokwenda sambamba. Ni vitu viwili vinavyokwenda pamoja. Watu wengi wana muda lakini hawana uhuru. Na ukishakosa uhuru umekosa kila kitu. Kwa lazima uwe makini. Lazima uwe makini. Kwa tunachotaka tukiangalia siku ya leo ni hivi vitu viwili: muda na uhuru. Watu wengi wana muda, wana masaa 24 lakini hawana uhuru.
ili uweze kutengeneza utajiri, uweze kutengeneza maisha yawe mazuri, lazima uwe na uhuru. Muda unapewa kila siku. Hebu tuende kwenye maandiko, tuende kwenye maandiko, tuende kwenye kitabu cha Isaya 42. Nataka uangalie thamani ya uhuru. Ukiwa na uhuru tu unaweza kufanya mambo matendo makuu. Isaya 42:22, neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Hao watu wametekwa, wamenyang'anywa muda wao, wamenyang'anywa uhuru wao. Sio muda, muda wanao, lakini hawana uhuru. Muda wanao. Sasa jiulize, ni kitu gani kimekunyima uhuru? Wakati Mungu anamwambia Abraham ondoka nyumbani kwa baba yako, Adam alikuwa hana uhuru pale nyumbani kwa baba yake, kwa sababu aliondoka. Hata ukiona kijana anayeondoka kwa wazazi wake anatafuta uhuru, sio muda. Muda anao, muda anao. Mfungwa aliyoko gerezani ana muda, lakini ana uhuru. Maskini ana muda, lakini ana nini? Ana uhuru, anatawaliwa. Maskini anatawaliwa na nani? Na tajiri. Ndivyo maandiko yanasema, maskini anatawaliwa na tajiri. Asa, muda anao, tajiri anamtawala kwa sababu ya pesa yake, anampa kibarua, alafu anachukua muda wake wote anampa hela kidogo, nauza muda kwa hela kidogo, na umenyang'anywa uhuru. Ukiajiriwa umenyang'anywa uhuru wa kufikiri. Ukiajiriwa umenyang'anywa uhuru wa kufikiri. Huwezi fikiri tena mwenyewe, huwezi fikiri mwenyewe. Leo ukiangalia watu wengi, ukienda kwenye baadhi ya makanisa, watu wamenyang'anywa uhuru wao. Anaogopa kuondoka kwenye ile kanisa kwa sababu ya mchungaji, anaogopa kuondoka, hana uhuru tena, ameshanyang'anywa uhuru. Muda anao, lakini anaogopa kuondoka pale. Sasa lazima uangalie ni kitu gani. Umekuja hapa Arusha una masaa 24, lakini hauna uhuru, unaogopa kuondoka Arusha. Unaogopa kuondoka Arusha kwa sababu unasema nikienda Mwanza naenda kuanzaje? Unaogopa, hauna uhuru. Ukiwa na uhuru unaondoka, unakwenda Mwanza. Unakwenda Mwanza, una muda na uhuru, hauna fedha. Una muda na nini? Muda na uhuru ndio unaotengeneza pesa. Muda na uhuru ndio unaotengeneza maisha. Ukiwa na muda, muda unao kila siku, unapewa masashi na uhuru. Ni jitihada zako mwenyewe, ni kujitia moyo wewe mwenyewe kwamba ninaweza. Kutamka maneno ya kujitia moyo mwenyewe, sisubiri mtu akutie moyo. Mungu alimwambia Joshua, uwe hodari na moyo shujaa. Uwe hodari. Hivi ni vitu viwili vya muhimu sana, vya msingi, kwa sababu muda tayari umeshapewa. Uhuru unautengeneza mwenyewe. Uhuru wewe ndio unachagua kuwa huru au kuwa mateka. Wewe ndio unachagua. Tumeangalia South Africa, ni nchi ilikuwa ina muda, lakini wa South Africa walikuwa hawana uhuru. Tanzania ilikuwa na muda, lakini walikuwa hawana uhuru. Nyerere akatuletea uhuru. Sasa lazima uangalie ni kitu gani kimechukua uhuru wako, ni kitu gani kimebadilisha uhuru wako, umekuwa mateka. Ni kitu gani? Ni ndoa? Ndoa imesha, ukiolewa umeuza uhuru wako, umekuwa mateka. Na ukiolewa, mwanamke yote anayeolewa mahali ambako hakuna maono, yule mwanaume ana maono, yule mwanaume ana ndoto, yule mwanaume hajui kusudi la yeye kuwa hapa duniani, ni mateka. Ameshakuwa mateka. Kwa sababu kama unaenda kusapoti maono ya yule mume wako, uko huru. Kwa hiyo lazima uangalie ni kitu gani kilichosababisha uhuru wako umekuwa mateka. Umekuwa mateka kwa sababu watu wengi wako kwenye vifungo, lakini hawajijui. Kwa sababu gani? Ukitaka kujua uko kwenye kifungo na hujijui, ni kwa nini ufanye vizuri? Lazima ujiulize, kwa nini sifanyi vizuri na siku zinakwenda? Ina maana kuna kitu kimenisababisha mimi nisifanye vizuri.
Na hicho kitu kimeninyima uhuru mimi kutoku kufanya vizuri. Ukiwa na uhuru, kwa sababu muda tayari unao. Kila siku asubuhi Mungu anakupa masaa 24 mapya. Lakini unajiuliza kwa nini mimi niko hivi? Kuna uhuru umekosa. Simwambia mtu leo aende kwa watoto yatima akawasaidie kufua, kupika, kufanya usafi, anakwambia sina muda. Sio kweli. Muda anao. Ana nini? Uhuru. Ukikosa uhuru unatengeneza hofu, aibu, woga, wasiwasi, mashaka. Unatengeneza vitu vyote kwa sababu umekosa uhuru. Kwa sababu Mungu alimwambia Yoshua uwe hodari na moyo shujaa. Tofauti na hapo, hakuna kitakachoendelea. Kwa hiyo tunataka tuangalie eneo la muda na uhuru. Ni vitu viwili pekee yake vinavyotengeneza utajiri, vinavyotengeneza maisha. Muda na uhuru. You have time, you need the freedom. If I have the freedom, I can think right. Nikiwa na uhuru nitafikiri vizuri. Nikiwa na uhuru nitafanya maamuzi sahihi. Lakini nikiwa mateka, siwezi kufanya maamuzi sahihi. Sasa watu wengi ni mateka. Kuna mahali amekamatwa mateka, ajijui. Ah, kuna mahali amekamatwa mateka. Unajiuliza ni kitu gani? Ukirudi nyuma, tafakari kwa kina, na ukiona kabisa kwamba una hofu, una uoga, una wasiwasi kwenye kufanya maamuzi ya jambo lolote, jua huko amekamatwa mateka. Kwa sababu inawezekana kwamba ufanye vizuri na bado unaridhika na ile hali. Haiwezekani. Kuna kitu ambacho kinazuia usifanye vile. Na wewe uone, unajua uwezi kuwa kwenye frame ya picha ukajiona mwenyewe. Ni mtu mwingine anakuona. Na ndio sababu lazima utafute mtu mwingine umueleze historia yako kidogo. Kwa nini mimi niko ABCD? Asipata atakwambia kuna mahali umekosea. Kuna mahali umekosea. Ili ufanye ABCD. Sasa watu wengi hawataki kuuliza na wameshapotea. Yaani yuko kwenye highway ya maisha. Amepotea na hata kuuliza, anazidi kwenda. Anazidi kupotea. Mwereza mtu mwingine, mwereza. Na umri fulani, nimeishi mkoa huu, nimefanya kitu hichi na hichi na hichi. Hii sio mafanikio. Nimeingia kwenye ndoa na watoto wawili. Sifanyi vizuri. Una elimu gani? Umetokea kwenye familia yenye background gani? Unamwelezea, unamwambia sifanyi vizuri. Anakwambia nini kilichosababisha? Lazima swala la kutokufanya vizuri ni ugonjwa. Umaskini ni ugonjwa. Umaskini uko katika grupu la magonjwa. Ukimwona mtu yote maskini ni mgonjwa. Tuangalie maandiko. Mathayo 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mathayo 11. Umaskini ni ugonjwa. Inabidi uende kwa dokta wa akili akusaidie. Umaskini ni ugonjwa. Kwa sababu umaskini uko katika grupu la magonjwa. Hebu tuangalie maandiko yanasemaje. Mathayo sura 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, ikawa Yesu alipokwisha kuagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndio yule ajaye au tumtazamie mwingine? Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na mnayoyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Angalau maskini kwa grupu la nini? La magonjwa. Na maskini wanahubiriwa nini? Habari njema. Viwete, wafu, viziwi. Ni shida hiyo. Na maskini wako kwenye ile grupu. Kwa sababu ukiona wewe ni maskini, jua uko vizuri, inabidi uende kwa dokta wa akili. Uende kwa dokta wa akili umweleze. Na dokta wako wa akili anaweza kuwa baba yako wa kiroho, mentor, mtu ambaye anafanya vizuri. Dokta wa akili ni mtu anayefanya vizuri kuliko wewe. Sio dokta wa hospitali, sio dokta wa mirembe. Mtu yote anayefanya vizuri kuliko wewe ni dokta wa akili yako. Yesu alikuwa anafanya vizuri kuliko wanafunzi wake. Alikuwa ni dokta wa wanafunzi wake. Walikaa na Yesu, Yesu wakawafundisha, wakatembea kama Yesu, wakawa wanakula kama Yesu, wakawa wanaongea kama nani? Ni dokta wa akili. Aliponya jamaa zile akili zao. Sasa lazima uwe na mentor. Biblia inakwambia enenda na wenye hekima. Na utapata nini? Hekima. Ina maana wewe tafuta mtu mwenye hekima ndio dokta wako. Mtu mwenye maarifa ndio dokta wako.
mtu mwenye ujuzi fulani ambaye anajua kitu fulani ndio daktari wako, mtu mwenye elimu fulani ambaye unahitaji ndio daktari wako. Ah, tu utawapata huko mtaani, sio shuleni, mtaani. Na leo hii kupitia internet, internet ina madaktari chungu nzima ambao wanaweza kurekebisha akili yako. Sio lazima sasa hivi una Google tu natafuta daktari wa akili wa kitu fulani ambaye amefanya kitu fulani, tafuta mtu ambaye amefanya kile kitu ambacho unachofanya wewe vizuri. Wameandika kule, wameposti video zao kwenye YouTube. Internet itakupa dokta wa akili yako, itakupa dokta wa maisha yako. Tofauti na hapo, kung'ang'ana kunaendelea, kung'ang'ana kunaendelea. Leo hii una sasa hivi kijiji kimehamia kwenye kiganja cha mkono wako. Huwezi kuwa na smartphone alafu unakuwa mjinga. Ina maana this thing inaitwa smartphone, you have to be smarter than that phone. Lazima una akili kuliko nini? Ile simu, kwa sababu ile simu ina akili kuliko wewe. Na sisi tuna slogan tunasema smartphone for smart people. If you are stupid, you are foolish, don't use it. If you are not smart, don't use it. Tumia simu ya kawaida. Kama wewe sio smart, tumia smartphone. Hii simu smartphone zimetua kwenye mikono ya watu wa kumbavu wa jinga. Zimeharibu wala watu. Kwa sababu hawako smart kama ile simu. Ile simu ikitua kwenye mkono wako, hiyo ni ofisi, ni biashara, ni kampuni, ni huduma, ni kila kitu kiko pale. Tumia vizuri. Tafuta watu ambao wata develop your brain, wataendeleza akili yako. Tofauti na hapo, unajaribu. Kwa sababu kila taarifa inayoingia kwenye akili yako, ikiwa negative, inabadilisha ile akili yako na kuwa negative. Kila taarifa inayoingia kwenye akili yako, ikiwa positive, inabadilisha akili yako na kuwa positive. Watu wote, internet ni nzuri kwa watu wenye maono, watu wenye ndoto. You don't have dream, you don't have any vision, don't use internet. Kwa sababu kama una maono, una ndoto yako ya kilimo, ukiingia kwenye internet kwenye eneo la kilimo, utapata taarifa zote za kilimo. Tuko pamoja? Kwa hiyo inategemea, kama una ndoto yako kwenye biashara, biashara ina fulani, ukiingia kwenye internet, eneo lile la ile biashara, utapata watu wote ambao wanafanya ile biashara, nchi mbalimbali duniani, na watakufundisha ile biashara inafanywaje. Na kuanza bila mtaji unaanzaje? Unaanzaje? Wanakufundisha. Kuna watu wameshaweka zile video. Na kuna video nyingi sana ziko kwenye internet. Sio wanadamu wameandika, ni malaika wameandika. Watu wengi hawajui chochote. Ni malaika, ni mitandao ya malaika wa Mungu. Yaani Mungu anakwambia, kuna kitu nilikuwa natafuta mimi. Cha siri sana. Nipewa website. Cha siri sana. Na cha hela nyingi sana. Nipewa website mitandao, nikaenda kwenye mtandao. Ni kama vile Mungu alivyompa Yakobo ile miti, kambia bambu miti, kachomeka mahali mbuzi wanakunywa maji watazama pacha. Na hiyo website, labda siku nakufa na Mungu ataniambia nimwambie mtu fulani hiyo website, siku naondoka duniani. Kama vile Mungu alimwambia Musa, mwekee Joshua mkono, mwambie zunguzi Joshua. Na mimi Mungu ataniambia mpe mtu hiyo website, mrithi wako mpe nini hiyo website. Mungu ataniambia mpe mtu hiyo website. Ni website ya trillion of dollars. Trillion of dollars. Sio kila website unaona kule ni za wanadamu, nyingine za malaika. Kwa sababu teknolojia na malaika wanawapa watu nini? Teknolojia, malaika wanafundisha watu hivi vitu. Sasa ukiwa na maono, ukiingia kwenye internet, ukiwa unamtumikia Mungu, Mungu anakupa. Anakupa tawakabia nita kwenye website. Taarifa zako zote ziko hapo. Na kila kitu kiko pale. Na kila kitu unachofanya, ya dunia ndivyo inavyofanya. Kitu ambacho wasomi, wataalamu wakubwa duniani, ambao hicho kitu wanajua, watu walitengeneza super computers. Mungu anakupa siri, anakwambia fungua hiyo website, fanye kitu hicho, naishi angalia. Hawa ndio wanafanya hivyo. Fulto. Sasa lazima uangalie, kwa sababu ukiwa na maono, internet ni kila kitu. Ni kila kitu. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba ni kitu gani unachokifanya. Chuo kikuu ukienda, kila kazi unaopewa, wanakutuma kwenye internet. Wanakutuma kwenye internet. Sasa kama wanakutuma kwenye internet, ina maana internet ni bora kuliko shule. Ina maana mimi ni wewe, ukiwa na mtu wa kukuongoza, akapenda kwenye internet, kaangalie page hii, kaangalie video hii, kaangalie. Tayari ni profesa wako, ni mwalimu wako, anabadilisha historia ya maisha yako. Internet ni mbaya kwa watu ambao wana maono. Wanaharibika.
wanajaribu wenyewe, kwa sababu imani huja kwa kusikia kwa kusikia, na akili inakuwa kwa kusikia kwa kusikia, kwa taarifa unazozisikia, unazozisoma, unazoziona. Kwamba akili haikui kwa umri, akili inakuwa kwa taarifa unazozipata, na akili inakaribika kwa taarifa unazozipata. Kwa sababu unaambia enenda na wenye hekima utapata nini? Hekima. Kenda na wenye hekima utapata hekima. Kenda na wenye nje ya hekima utapata kile ulicho nacho. Na unaambia, Biblia inasema rafiki wa mjinga anaumia. Anaumia sana. Kwa sababu anapoteza muda, anapoteza uhuru wake, anapoteza kila kitu. Kwa hivyo lazima uangalie watu unaokaa nao. Kwa ufahamu, tumshukuru Mungu dakika moja, alafu tuendelee na somo letu. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wa wanafunzi wote wa Kingdom Business Club duniani, Baba Jehova tunasema asante. Mungu wa kila mtu mwenye pumzi, kila mtu mwenye mwili, na msifu Bwana katika jina la uweza Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante kwa majira ya Satano, tunayafurahia na kuyashangilia katika jina la uweza Yesu Kristo Nazareth. Tunabariki ya majira ya Satano na kuyatakasa kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Bariki ya majira saa tano na nuru ya Kristo, afya ya Kristo, utajiri wa Kristo. Bariki ya majira saa tano na hekima ya Kristo, ufahamu wa Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo. Bariki ya majira saa tano na upendo wa Kristo, imani ya Kristo, matumaini ya Kristo, uaminifu wa Kristo, furaha ya Kristo, amani ya Kristo, katika jina la uweza Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu tunasema asante. Tunafungua malango ya Satano kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Tunafungua malango ya kujifunza neno la Mungu, neno la Kristo. Tunafungua malango ya akili ya Kristo, ufahamu wa Kristo. Tunafungua malango ya afya ya Kristo na nguvu za Kristo. Tunafungua malango ya spidi ya Kristo, ya kufikiri, ya kutafakari neno la Kristo, kusoma neno la Kristo, kusikiliza neno la Kristo, kuandika neno la Kristo, katika jina la uweza ya Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu tunasema asante. Asante Roho Mtakatifu kwa siku mpya uliyofanya kwa ajili yetu. Tunakuomba Roho Mtakatifu utusamehe maovu yetu yote, utuponye na magonjwa yetu kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu tunasema asante, tunakaribisha katika majira ya Satano uwe mwalimu wetu. Utufundishe njia zako, utuonyeshe njia zako. Utufundishe jinsi gani tutakavyotumia muda wetu vizuri na jinsi gani tutakavyopata uhuru katika maisha katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Uhuru katika biashara, uhuru katika maisha, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu tunasema asante, pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Tunakaribisha Roho Mtakatifu katika majira saa tano mpaka saa sita uwe mwalimu wetu. Utufundishe njia zako, utuonyeshe njia zako, katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareti. Tumeomba na kushukuru. Haleluya. Amen. Okay, tuendelee na somo letu. Time and freedom. Muda na uhuru. Muda na uhuru, unahitaji vitu viwili ili kutengeneza utajiri, wealth creation. You need time, you need freedom. Unahitaji muda unao tayari, lakini uhuru. Freedom is by choice. Uhuru unachagua. Wewe ndio unaamua kuchagua kuwa uhuru. Na wewe ndio unaamua kuchagua kuwa ni mateka. Wewe ndio unaamua. Hakuna mtu atakusaidia kwenye hilo eneo. Yaani wewe ukiangalia kabisa kwamba wewe ni mateka wa kitu gani leo hii? Wewe ni mfungwa wa kitu gani? Kwa sababu kila mtu kuna mahali amefungwa. Kila mtu duniani kuna wafungwa wa kisiasa, kuna wafungwa wa kidini, kuna wafungwa wa makosa ya jinai, kuna wafungwa kwa ajili ya kupelelezi, kuna wafungwa wa kijeshi. Tuko pamoja. Kuna wafungwa mbalimbali, kuna wafungwa wa imani, kuna wafungwa wa tumaini. Mtu amefungwa kwenye tumaini, anamtumainia Mungu tu ndio yuko pale. Kuna mtu sasa anatengeneza sasa ni eneo gani ambalo umefungwa? Ni hilo ndio lina faida kama ni unamtumaini Mungu. If you are prison of hope, kuna kitu kizuri kitatokea. Unamtumaini Mungu kwa muda, kwa maisha yako, kwa kila kitu. Lakini kama wewe ulifungwa vitu vingine ambavyo sio vya Mungu, unakuwa hiyo ni shida. Inabidi upate uhuru, utoke huko. Utoke huko. Usipotoka huko, no. Maisha yanakuwa magumu. Kwa sababu muda haumsubiri mtu. Muda unasonga mbele. Kwamba ni wewe tu kuamua kufanya maamuzi magumu, kwamba ni watu gani ambao unatakiwa kuwa nao karibu, full stop. Kwa sababu swala ni kwamba nani maisha yako yana reflect watu ambao wako karibu na wewe. Yaani ukitaka
Kuna mtu mmoja mwenye hekima alisema kwamba ukitaka kumjua mtu angalia rafiki zake. Ndio utaona kwamba huyu mtu ana wale rafiki zake, kwa sababu wale rafiki zake ndio wanakumoldi, ndio wanakutengeneza, wanakumoldi, wanakutengeneza. Kwamba unaangalia aina ya marafiki ambao uko nao, watu ambao unakuwa nao muda wote, kwa sababu kile wanachoongea, wanachokifanya, ndicho wanachokifanya. Kuna kitu kinaitwa mob psychology. Mob psychology. Hata ukienda bungeni, mabunge yote Marekani, ukienda Tanzania, Kenya, utaona kule ndani bungeni wabunge wana tabia fulani. Kwa sababu ile tunaita mob nini? Psychology. Hata ukienda uwanja wa mpira, utakuta rais yuko kwenye uwanja wa mpira. Rais yuko kwenye uwanja wa mpira, rais wa nchi. Kwenye uwanja wa mpira timu yake ndio inacheza na timu ya nchi nyingine. Utaona timu yake ikifungwa, ikifunga, anasimama anashangilia, anapiga kelele sana. Alafu amechukuliwa video na waandishi wa habari. Alafu anakuja kuambia mheshimiwa rais ni wao walikuwa wanafanya hivyo, anakataa. Anasema mheshimiwa ni hapa. Ndio. Ile inaitwa mob nini? Psychology. Sili na haribu watu wengi sana. Sasa ile mob psychology iendane na watu wazuri. Watu wanaofanya vitu vizuri. Inakuharibu eneo nzuri, yaani maana unaharibika kwenye uzuri. Sasa kuna mtu anaharibika kwenye nini? Kwenye ubaya. Haribika kwenye uzuri, utakula mema ya nchi. Kiharibika kwenye ubaya. Mbaya sana. Kwa hiyo lazima tuangalie. Tuangalie maandiko. Tuangalie maandiko. Tukusaidia. Uhuru. Kipata uhuru. Tuangalie Isaya sura ya 5 mstari wa 13. Isaya 5:13 neno la Mungu linasema nini? Isaya 5:13 neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa, na watu hao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana. Watu wangu wamekamatwa ni mateka kwa kukosa nini? Ina maana kwamba kukamatwa mateka ni kwa sababu hauna nini? Maarifa. Ukiwa na maarifa unakuwa huru. Ukosa maarifa tu unakamatwa nini? Mateka. Wewe angalia kama hizi biashara za network marketing, kwa sababu watu hawana maarifa zile biashara, unakamatwa nini? Mateka. Unakamatwa mateka. Unaenda kutafutia mtu mwingine nini? Watu, afu unasema uongo 100%. Unatenda dhambi. Biashara ya network marketing ni mfumo wa shetani. Ni mfumo wa shetani 100%. Ukiona chochote, ukiona ambacho unaonyesha faida kwanza, kaa mbali. Unaonyesha safari, unaonyesha magari, unaonyesha manyumba. Yesu alipandishwa mlimani na shetani. Akamwambia, ukiniabudu mimi, nitakupa mali zote. Ule ni mfumo wa shetani 100%. Ukiona umeonyesha faida. Na Yesu alionyesha hivyo, akatoa nje, akakataa. Sasa leo network marketing ni kufikiria point, kufikiria shares, kufikiria jinsi gani akumkumbuke Mungu tena na kusema uongo 100%. Na ile maneno yote unayaongea utakuja kuyaishi. Sasa ni mfumo wa shetani wa kuharibu watu. Akili yako inabaki kwenye kile kitu, kutafuta point tu, kutafuta point, kutafuta share, kutafuta watu wa kuwaunga na kusema uongo. Ungelikuwa unafanya kazi ile ile, ukabadilisha kaanza kuambia watu habari ya Kristo, habari ya Kristo, unaleta watu wa kwa Kristo, unakuwa bilionea. Kwa sababu gani? Mungu anampa mtu hekima, mtu anayeongoza watu kutenda haki. Mungu ampi mtu hekima, mtu anayeongoza watu kusema uongo. Tuko pamoja? Mungu anampa mtu hekima, yaani yule mtu ambaye anaongoza watu kutenda haki, kumjua Mungu, kufundisha watu mambo mema. Mungu anakupa hekima. Lakini kama unafundisha watu kusema uongo, Mungu akupe hekima. Kwa sababu network marketing ni kufundisha watu kusema uongo. Kwa sababu mimi nikikuunga wewe, ina maana kwanza tuende kwenye chanzo. So huyu ndo aliyetengeneza mtandao wa network marketing. Huyu mtu hapa ndo anajua siri ya ile mtandao wa network marketing. Tuko pamoja? Sasa huyu ametafuta mtu mmoja akamuunga, akamwambukiza ile roho ya uongo, akamwambukiza huyu. Huyu naye akamuunga mwingine wa pili, akamwambukiza ile roho ya uongo. Tuko pamoja? Inakwenda generation, kwamba lengo la ile biashara ilikuwa ni nini? Leo hii lengo la hii kingdom business, mimi ndo naijua. Kama lengo langu mimi ni kupotosha watu, mimi nitakufundisha wewe na wote, na kupotosha mwingine, au mwingine atapotosha mwingine.
kwa sababu na inaambukiza. Tuko pamoja? Sasa kwa sababu sio kila kitu cha kujiunga mpaka ujue chanzo. Ujue chanzo, huyu mtu ana nia gani? Lengo lake ni nini? Unajua sio kila mafundisho ya kusikiliza. Sio kila mafundisho ya kusikiliza kwa sababu unasikiliza tu yanakuharibu akili. Na sasa hivi kutokana na watu wana shida, akiambiwa kitu ambacho kina faida haraka, anahamia kule sahihi. Anahamia kwa sahihi. Kumbe lazima uangalie kwamba huyu mtu alikuwa lengo lake ni nini? Ni kupiga hela? Na hata piga hela. Lakini kutumia ile lugha yake, kutumia uongo wake, lengo lake sio kukusaidia wewe. Unajua sasa hivi kuna lugha nyingine nzuri sana zinakuonesha kwamba unataka kusaidika, lakini sio anataka kusaidia wewe. Wataka kujisaidia wao. Kwa kusaidia wanaojua wao wenyewe. Kumbe lazima uwe makini sana. Usikamate mateka kwenye network marketing. Usikamate mateka. Kwa sababu kule ni mateka, mtu anakamata mpaka uje kutoka umekaa kwa miaka 6 miaka 7. Ni kama mtu yuko gerezani. Na rafiki yangu mmoja alikuwa kwenye kampuni moja ya network marketing. Ametoka kwa kio na miaka 8, miaka 8. Nikamwambia ungekuwa unajifunza forex kwenye miaka 8, leo ungekuwa bilionea. Ungekuwa umekaa tu kwenye mtandao unaangalia chati ya forex tu kila siku. Leo ndio miaka 8 unakuwa bilionea. Lakini umetoka kule maskini, unaenda kuanza kutumia kitu. Kwani ujinga? Amekamata ringi, mateka. Hakuji kuachiliwa huyu. Muda umeshasonga. Ni sababu kio unafanya kitu kinachomhusu Mungu. Ni kutafuta uhuru. Kutafuta nini? Uhuru. Muda wanao, muda sio kutafuta. Muda sio kuuliza, muda kila siku na mtu ambaye ana muda ni mtu ambaye uko mochwari. Unachohitaji hapa ni freedom, unahitaji uhuru. Tanzania ilikuwa ina muda, ilikuwa ina uhuru, tunatawaliwa. South Africa ilikuwa ina muda, walikuwa wana uhuru, wanatawaliwa. Wamarekani wa kule Marekani walikuwa ni watumwa, hawana wana muda lakini hawana nini? Uhuru. Nenda magereza. Magereza kule ndio watu wana muda lakini hawana nini? Hawana uhuru. Kuna watu wameingia kwenye ndoa. Wana muda wa masaa 24 kila siku lakini hawana uhuru. Mume wake amwambia kaa hapa nyumbani usitoke hapa. Kaa hapa unafungiwa ndani. Nenda kwa nchi. Nchi pale pale. Wanawake wanafungiwa nini? Ndani. Leo angalia kuhusu swala la corona. Watu wamefungiwa ndani kweli uongo? Wana muda lakini hawana nini? Uhuru. Wana muda lakini wanafungiwa ndani. Corona imewafungia ndani. Sasa shida sio muda. Shida ni uhuru. Kwa sababu kuwa single. Faida, kuna faida 18 za kuwa single. Faida 18. Tutakuja na mafundisho siku moja. Faida 18 za kuwa single. Unakuwa na uhuru 100%. Lakini ukishaolewa una uhuru. Ukishaoa una uhuru. Naanza biashara kufuga. Anayefuga ng'ombe, fuga mbuzi, kuna tofauti na hapo. Kwa sababu kuna vitu na kakaangu mimi. Kakaangu alikuwa anasemaga, sitaki kuishi na kitu kinachoongea. Hata paka atalia, nataka nimpe chakula. Nataka kuishi na jiwe, jiwe kile hapo atakuta hapo. Sitaki kuishi na kitu kinachoongea. Hata paka sitaki, hata mbwa. Sababu utaweka jiwe tutaniweka hapo utalikuta liko hapo kwa alikuambia chochote alikuuliza wala alikuuli. Inabaki pale pale. Kwa hiyo lazima ujitahidi uangalie ni kitu gani ambacho watu wanapenda sana kuingia kwenye ndoa, hawajui kwamba wanaingia kwenye kifungo. Kwa sababu ile inaitwa agano la ndoa. Inaitwa agano la nini? La ndoa. Ile ni kifungo. Ni kifungo. Kwa sababu ndoa ambayo ina maono. Hiyo ni kifungo. Na kuna ndoa za aina tano. Kuna ndoa aina tano. Kuna ndoa ya Mungu, ile ya Adam na Eva, kuna ndoa ya kanisani, kuna ndoa ya serikalini, kuna ndoa ya kimila, na kuna ndoa ile njoo tukae tuishi. Futo. Ndoa ile ndoa moja tu pale ndoa ya Mungu, ile ya Adam na Eva, zile nyingine zote sio za Mungu. Kwa sababu gani utajuaje kwamba ni ndoa ya Mungu? Ndoa ya Mungu, mwanaume ameshapewa kazi kwanza. Mungu alimpa Adam kazi kwanza, alimpa bustani Eden, akamwambia elime na tukapata msaidizi. Mungu akupa mke, alimpa msaidizi. Baada ya Adam kufanya kosa akambadilisha mwanamke akawa mke. Mwanaume yote anayeoa bila maono, bila ndoto, anatafuta mke. Mwanaume anayeoa ana maono, ana ndoto, anatafuta msaidizi. Ni tofauti hiyo. Kwa sababu dokta ana maono ya kwenda kufungua hospitali, atachukua mwanamke dokta kama yeye. Mwalimu anataka kufungua shule, nataka kuoa, atachukua mwanamke nini? Kama wanaongea lugha moja.
lugha inayofanana. Hiyo ndio ndoa ya Mungu sasa. Ndio Mungu ndio machimeka. Mungu anakutanisha watu wanaofanana. Mzuraji na mzuraji. Dokta na dokta. Tuko pamoja, mwalimu na mwalimu. Tuko pamoja, fanya biashara, fanya biashara. Na wanachanua. Lakini huyu mzuraji na mzuraji, angalia jinsi wanavyoteseka. Ndio Mungu kwani. Mungu ndio machimeka. Ukiwa mzuraji unapewa nani? Mzuraji mwenzako. Ukiwa disco unapewa disco mwenzako. Ukiwa mlevi unapewa mlevi mwenzako. Mungu waunganishi Mr. Right na Mrs. Wrong au Mrs. Right na Mr. Wrong. Mungu wafanyo biashara. Mungu wafanyo biashara. Mungu ndo machimeka. Utapata mtu wa enaku. Utavuna ulicho? Panda. Hilo ndo agano la Mungu. Kipanda mahindi, utavuna mahindi. Ukiwa ni mtu wa disco, utapata mwanamke wa disco. Ukiwa mjaja mjaja, utapata kijaja kijaja. Atakuja mwanamke mjaja. Atakuja kama kondo. Atishe ingia nani? Anabarika na kuwa mbwa mwitu. Anakuwa mbwa mwitu. Kwa lazima utavuna unachopanda. Tunachohitaji ni freedom. Freedom, freedom of mind, freedom of land. Leo ndio kwa nini watu wana passport, wana vitambulisho, wana nini? Ni kuwekwa mipaka. Kuwekwa nini? Mipaka, una uhuru tena. Wewe ni mshaitwa Mtanzania, una uhuru. Uweze kwenda kuishi Kenya. Kienda Kenya mpaka Kenya wakubali kwa taratibu zao. Ndio uishi Kenya. Lakini nyumbu walioko Serengeti wanaishi mahali popote. Wanakwenda Kenya, Masai Mara, na wanarudi hawana passport. Mungu alipomuumba mwanadamu, alimwambia, alimpa vitu viwili. Alimpa muda na uhuru. Ni vitu viwili Mungu alimpa mwanadamu. Muda na uhuru. Tuseme, tuangalie maandiko. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Neno la Mungu linasema nini? Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia. Na nchi yote, sio Tanzania, tukatawale nchi yote, tukatawale Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi. Popote uende, na wanyama wote watawale. Hiyo ni nini? Freedom. Tuko pamoja. Uende Kenya, na nchi yote pia, nchi ni dunia nzima. Yaani ukisema unataka kwenda Marekani, unahitaji passport. Unataka kwenda Kenya, unahitaji passport. Tafuta mahali popote unahitaji passport. Alafu neno la Mungu linaendelea likisema na nchi yote na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Aliwaumba. Mstari wa 28. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, kubariki ni kutamka sasa. Katamka maneno. Zaeni mkaongezeke. Kuongezeka ni uhuru, freedom. Unajua watu kitu ambacho kiongezeke hakina uhuru, eh? Ina maana sasa kitu ambacho ni sasa kiongezeke. No freedom. Yaani ukiwa na uhuru unaongezeka. Kama una uhuru unaongezeka. Kuongezeka. Neno la Mungu likasema mkaijaze nchi kwa teknolojia, kwa sayansi, kwa maarifa, kwa majengo, miji ijengwe, barabara zijengwe na kuitiisha mkawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Na kila kiumbe kitambaacho kiendacho juu ya nchi. Mungu alitupa muda na uhuru. Adamu akamuuzia shetani uhuru wake, akawa mtumwa wa shetani. Full stop. Ndio maana shida ilianzia. Shetani ndio amebeba uhuru wa watu. Kwa sababu leo ukitaka kufanya jambo lolote anakuambia uwezi, na kuingizia hofu. Utapata unataka kuondoka kisha anakuambia uwezi. Kule kuna shida, utaenda kulala wapi? Unataka kwenda Nairobi unaambia kule wa Kenya uwezi kukaa kule. Ujui Kiingereza. Nataka kuna mzungu anatafuta kufanya kazi. Shetani anakuambia anataka mtu mwenye kujua Kiingereza. Kwani Kiingereza ndio kinafanya kazi? Kuna Wachina hapo Tanzania hawajui Kiingereza, hawajui Kiswahili, wanafanya biashara. Kwa nini? Freedom. Freedom. Ukiwa na uhuru, unaenda popote, haijalishi unajua Kifaransa, unajua Kichina. Kichina utakikuta kule. Na pesa utaikuta kule unakoenda. Haitakiwi uondoke unakoondoka na pesa. Kama unaondoka hapa na pesa, sukaa hapa. Unaondoka hapa na pesa, unapeleka pesa. Kama unajua kabisa unatakiwa kuondoka Arusha na pesa, kaa Arusha. Na hii kama unatakiwa unaondoka Arusha bila pesa, ondoka. Arusha inatakiwa. Pesa utazikuta kule unakoenda. Pesa, kama hapo una pesa unaondoka ya nini? Kama hapo unafanya vizuri unaondoka. Watu wanaondoka mahali kwenda sehemu nyingine kwa sababu hawafanyi vizuri. Abraham aliondoka nyumbani kwa babake na mamake kwa sababu alikuwa afanye nini? Vizuri. Mali unafanya vizuri unaondoka hapa kwa sababu hauna pesa. Pesa utazikuta kule unakoenda. Mtu anapanda mahindi kwa sababu ana mahindi ya kutosha.
Yaani chochote ambacho hakitoshi ndio kinaitwa mbegu. Mbegu ni kitu ambacho hakitoshi. Yaani kile kidogo ulichonacho hakitoshi, unapanda ili ardhi kuongezee. Tuko pamoja? Chochote ambacho hakitoshi kinaitwa nini? Mbegu. Kwa sababu sasa hivi una deni la 500. Umeenda kwa ndugu zako wote, kila mtu anakupa 1500. Umekusanya pesa unapata 1500. Inatosha hiyo? Na deni la chakula 500. Inabidi uchukue ile shilingi 1500 ukajifungie chumbani kwako, uingie kwenye maombi. Uibalishe ile mbegu. Alafu chukue ile 1500, peleka kwa mjane yote. Peleka kwa yatima tukapande huko. Haichukui masaa 72. Mungu anafungua milango. Ile ilikuwa ni mbegu. Sasa watu wengi wanga wajuaji kile ambacho kitoshi ni mbegu. Na udongo mzuri ni kwa wajane na yatima. Sio kanisani. Sio wapi? Sio kanisani. Udongo mzuri ambao unaweza kupanda mbegu yako ni kwa wajane na yatima. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27. Yakobo 1:27. Neno la Mungu linasema nini? Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii: kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kwa hivyo lazima ujue kabisa kwamba you need freedom. Unahitaji uhuru. Muda unao tayari. Do you have the freedom? Jiulize tu, una uhuru? Kwa mfano leo hii unaishi kwenda kwa babako na mamako. Umepangiwa muda wa kuingia na kutoka. Una uhuru? Una uhuru? Kwa sababu Biblia inasema na kila mtu atamwacha babake na mamake, na mwanaume atamwacha nani? Babake na mamake, ataambatana na mkewe na watakuwa mwili mmoja. Na unaambatana na mtu ambaye ana, unajua kabisa una maono tayari. Kama una maono tayari, kama una maono tayari kabisa, ingia kwenye ndoa. Lazima ujue kabisa na mwanamke anakuja kufanya nini kwenye maisha yako. Anakuja kama msaidizi, partner, kwenye life partner, sio wife. Wife ni watu ambao wana maono. Huyu anafanya kazi idara maji, mwingine yuko TRA. Lakini wote wanakuta wanafanya kazi pamoja na kazi ni ya kwao. Sio kuajiriwa. Kuajiriwa mwisho ni miaka mitatu. Baada hapo unajiajiri mwenyewe. Kwa lazima tujitahidi kutumia muda wako vizuri. Tumia muda. Time is nothing without your freedom. Muda hauna thamani yote kama hauna nini? Uhuru. Nothing without your freedom. Na ndoa bila maono ni kuingia gerezani. Ndoa isiyokuwa na maono umeingia gerezani. Naenda kuteseka. Kwa sababu mtoto mmoja tu anakurudisha nyuma miaka 18. Mtoto wa pili miaka 18, mwingine 36. Mtoto wa tatu miaka 18, mwingine miaka 54. Utakao enjoy maisha hata siku moja. Utakuwa unalea tu, unafuga tu. Unafuga tu, unalea tu. Uwezi kumwona baba yako hata siku moja ameenda Serengeti kupumzika, ameenda Tarangire, ameenda Dubai vacation. Kwa sababu gani? Ataenda Dubai wakati watoto wana ile shule. Watoto wana viatu vya shule, wanaenda Dubai. Anaenda Serengeti kupumzika. Hata kwa vacation, kiona anaenda vacation, anaenda India hospitalini. Anaumwa. Hiyo ndio vacation ya Afrika, matajiri wa Kiafrika. Anaenda India hospitalini. Analala kwenye kitanda kizuri cha hospitali, yuko vacation. Wakati wenzako wanalala kwenye mahoteli makubwa ya 5 star hotel. Anaenda kwenye 5 star hospital. Sio 5 star hotel, 5 star hospital. Ndio maana anaenda kukaa huko. Anatibiwa hapa kija na bidhaa kutoka India kutibiwa. Tunaona mtu anajisifia kabisa, sema mimi na dokta wangu. Na dokta wako ina maana wewe ni mtenda dhambi. Una dokta wako. Ina maana wewe ni kimbunge wa dhambi. Mtu anajisifia kwa mimi na mwanasheria wangu. Wewe ni mwizi. Una mtu akutetea. Wewe ni mwizi tapeli. Na mwanasheria wangu. Wewe ni mwizi. Mwanasheria anatumika kwa ajili ya kuandika dokumenti zako. Kuandika nini? Dokumenti za kiserikali, za mikataba. Ndio kazi ya mwanasheria. Sisi na wakili wangu. Alafu wakili mwenyewe anasifika kwenye mambo ya kesi za wizi na mauaji na kesi za ngono. Kwa hiyo lazima uangalie ni una wakili wa namna gani. Wakili ni kwa sababu ya biashara. Biashara, kusaini mikataba yako au kuna mahali unaenda kuongea, inabidi umchukue wakili wako. Umeshajadiliana tena, wewe ukiwa mwenyewe unamchukua wakili wako, unaenda kuongea kwenye vyombo vya habari, umealikwa kwenye radio fulani, TV fulani, unaenda na wakili wako
afu mshajua mada ni kitu gani. Wakili anaongea na wao anaongea. Umeelewa? Kwa sababu wakili anaongea professional na wao anaongea kutokana na ufahamu wao, lakini wakili ameshakufundisha nini cha kuongea. Tuko pamoja. Ili usiharibu lugha. Freedom. Freedom of mind. Lazima uwe na uhuru wa akili. Ukishakosa uhuru wa akili tu basi. Freedom, uhuru ni mfumo wa fedha, ni mfumo wa fedha. Ukishakosa uhuru, biashara imekaa vibaya. Kwa hiyo muda unao, kitu kikubwa ni kujitahidi kutengeneza uhuru. Na uhuru utautengeneza tu baada ya kutafuta maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kosa nini? Maarifa. Kuna uhuru unapatikana. Sasa hivi ukiangalia mimi ninavyoongea na narekodi ya masomo, nina uhuru kutokana na jinsi ninavyopanga nini maneno yangu ninavyoongea. Na somo langu na uhakika kabisa linahusu maisha ya mtu fulani. Yaani kama una uhuru huwezi kuongea. Utasimama mbele ya watu. Kama una uhuru huwezi kusimama nini? Unaogopa, unaogopa. Utasema nini? Lakini mimi ni kwenye umati wa watu milioni 2 mpaka bilioni 1 na uwezo kusimama na nikaongea na wakanisikiliza. Na uwezo na bila kuogopa mtu yote. Kwenye redio yote, TV yote naweza kusimama nikaongea. Na kila atakayenisikiliza akicomment yale maneno ninayoongea, atacomment kwenye uzuri. Sasa nitaongelea swala la muda. Na anajua yeye ameshapotea. Na ana muda lakini hana uhuru. Ameajiriwa, amekamatwa. Muda wake umekamatwa kule kwenye kazi ya ajira. Ameingia kwenye eneo ambalo muda wake umekamatwa. Ameingia kwenye addiction ambapo muda wake ufanyaje? Umekamatwa. Kujitoa kule anashindwa kujitoa. Kwa sababu zile ni roho zinamkamata ule mtu kumchelewesha asifike kwenye maono yake. Kwa sababu kuna roho zinaingia na kuchelewesha asifike kwenye maono yake. Na kwa sababu unazunguka mahali pamoja kama wana wa Israeli. Mahali pa kutembea siku 11, walitembea miaka 40. Juzi na video moja nilikuwa nasikiliza hapo juu. Mtembeza watalii kule Misri, nani kule Israeli. Tour guide. Kutembeza watalii wa Kikristo wanaotembelea nchi ya Israeli. Anasema kuna njia wamegundua kutoka Misri mpaka Israel kwa siku 3. Masaa 72. Kwa mguu, sio kwa gari. Wanatembea siku ngapi? Siku 3. Na pia tofauti na hivi, tofauti na nenda kafanya mwanzo 49 na 50. Wakati Yakobo alikufa, Yusufu alikuwa ni waziri mkuu wa Misri. Yusufu alimwomba Farao bosi wake ruksa akamfikia baba yake wapi? Kule Kanaani alikozikwa Abraham. Aliwaruhusu wachukua magari ya kijeshi wakaenda kuzika na kurudi. Maana wakaenda kuzika na kurudi wakatembea miaka mingapi? 40. Ni kifungo. Yusufu alienda kumzika baba yake kule Israeli na wakarudi. Walimwomba Farao, nenda kusoma Mwanzo sura ya 50 na sura 45 na 50. Ni maana wakaenda kuzika na kurudi, watu wakatembea miaka mingapi? 40. Ni kifungo. Freedom. Hana uhuru. Wakazunguka mahali pamoja tu miaka 40 mpaka wakafa wote pale. Watoto wao wakaingia kwenye nchi ya ahadi, na Kalebu na Joshua waliingia. Musa mwenyewe akaingia. Sasa lazima uangalie kwamba unakuta unazunguka mahali pamoja tu kwa sababu hauna uhuru. Unazunguka hapa Arusha tu, nyumbani. Yaani unajua, katika dhambi moja kubwa ambayo utaisahau ni kukaa mahali pamoja kwa muda mrefu. Yaani sasa hivi unaweza kupanda haifu, unatoka mjini unakuja Mwanama Kijenge, unakwenda Njiro, umelala umefunga macho, kila mahali haifu inakopita, kila pampu. Unajua pampu hapa ni AICC hospital, hapa ni ikona, hapa ni roundabout ya Mpanda. Ukishaona umefunga macho unajua unakwenda, ondoka kwenye mji. Ondoka, wewe ni mateka, wewe ni mimi ni mateka, ondoka kwenye mji. Unafunga macho na unatembea na unafika unakwenda. Ina maana wewe ni kipofu kwenye nini? Kwenye mji. Kipofu anatembea aone. Kweli uongo? Kipofu anatembea na anafika nyumbani. Wewe ni kipofu kwenye mji, ondoka. Umeshakaa kwenye mji, umeuzoea mpaka ukafunga macho unafika nyumbani, unatembea unafika nyumbani. Kwa hiyo lazima ujitahidi uondoke haraka sana kwenye mji. Hii dunia ni kubwa. Tunaambiwa leo tukatane nchi nzima, tafuta mahali pa kwenda. Muulize Mungu atakwambia mahali pa kwenda. Sisi kwenye huduma aturuhusu mtu kukaa mahali pamoja muda mrefu.
aturuhusu kwenye huduma kabisa. Kama umekaa Arusha miaka 10 ufanye vizuri. Tunachokuambia sisi uondoke. Hata maombi yetu tunakuombea uondoke. Tunakuombea upate shida hapa Arusha mpaka uondoke. Uondoke. Unafanya nini hapa Arusha? Miaka 10 hujafanya kitu cha maana. Naishi ni kupanga. Miaka 10 umeajiriwa tu vibarua, unafanya vibarua. Miaka 10 hamna kitu cha maana unachofanya. Hii dunia ni kubwa. Nenda Mwanza, nenda Karatu, nenda sehemu nyingine. Sababu hata Mungu alimwambia hata ondoka mbele kwa baba. Akiwa na miaka 75, wewe ni kijana mdogo. Na kipindi kile kulikuwa hakuna magari, hakuna fuso, hakuna toyo, hakuna noa, hakuna costa. Hakuna nini? Alitembea na miguu na ngamia yake. Kutoka kwao mpaka miti. Alichukua muda gani? Atujui. Leo hii ukitaka kwenda Mwanza bila nauli, yako magari. Unapanda gari hapa. Litakapo kushushia, limekusogeza, wewe ni chura, unatembea kama chura. Chura akipigwa teke mfani, umemsogeza. Kwa hiyo ina maana unapanda gari hapo ukifika kwa kushushia babati, watakapo kushushia, ni hapo hapo unashuka. Anapokuja yule bwana anakusanya nauli. Naambia ndugu yangu, mimi ni mtumishi. Nasafiri kwenda Mwanza. Sina nauli, sina chochote. Niko mimi na imani yangu. Utakaponishushia ni hapo hapo. Kiamua kuondoka na mimi sawa. Kiamua kuniachia utakapo niachia, nitakushukuru sana, utakuwa umenisogeza. Ukifika hapo unasubiri gari nyingine ikija, unafanya mpaka unafika Mwanza. Yako malori unaweza kupanda kuanzia hapa mpaka Mwanza bila kuulizwa nauli. Kweli wewe. Na ukikutana mtu mzuri kwenye basi, hata pale stendi, ukienda kumuomba mpige debe yote pale stendi na kuintroduce kwa conductor wa gari. Mwambie mimi nitafanya usafi kwenye gari, nitasaidia kazi kwenye gari. Naenda Mwanza, wanakupa lipi? Naenda. Nakupa lipi? Hata ukipata tajiri mwenye gari kumwambia nataka naenda Mwanza ABCD, anakuambia magari yajae, unasema mpatie ujamani zenu. Kwa hiyo wewe kusema kwamba tunakaa Arusha tu. Kuna kijana mmoja alitoka Dar es Salaam, mtoto wa mtaani, alipanda kwenye lori, alikaa kule kwenye tenki la mafuta kule chini kuanzia Dar mpaka hapa kwenye lori kule, ile tenki kuna mahali unaweka spare tire. Alikaa kule chini mpaka akafika hapa kaza. Hebu niambie kama unaweza kukaa kule chini. Kwenye lori, hiyo speed tu na ile joto la huko chini. Na ule upepo na uchafu wote unaozunguka kule chini. Akasurvive kufika mpaka Arusha. Hebu niulize, watu wanapanda kwenye meli. Kwa kusafiri kwa Marekani, wanakaa kwa mahali pa hatari. Mpaka wanarushwa kwenye maji, wanatupwa kwenye maji. Mtu anataka kuondoka. Unaangalia Arusha ni. Watu wana hamu ya kuondoka. Wa China wanaondoka kwao na meli ya mafuta, wanaiko mahali ambako kwenye makontena wanafika kwenye nini? Wa Somali wanafika kwenye nini? Makontena. Mizigo inaweko kumbele kunyuma, kuna watu hewa hakuna, na wengine wanafika kule ndani. Wewe unakaa Arusha unang'ang'ania nini? Unakaa Dar es Salaam unang'ang'ania nini? Unakaa Mwanza unang'ang'ania nini? Na wafanye vizuri. Watu wanasafirishwa na makontena, wewe unaweza kusafiri huku unapumua tena na uhuru wako, lakini bado unashindwa kuondoka sehemu hii. Nakaa unaangalia mahali pako unafia. Dhambi. Mimi nilimwambia mama yangu. Nilimuita mama yangu na kaka zangu wawili. Tuko watatu wa kiume. Mwaka 92. Nimekaa nikamwambia dhambi ya kwanza ni wanaume watatu kufia kwenye nchi moja. Wanaume wangapi? Nikaondoka nikaenda Marekani. Inawezekana brother. Na nilikuwa nikamwambia mimi nipate na nitawaletea. Na nilifanikiwa. Nifanye vizuri sana. Sasa nakuta mkuu wa wanaume watatu kwenye nchi moja. Wote mnakaa Arusha. Wanaume watatu, kaka mkubwa mdogo, wote mnakaa wapi? Nafuata mmoja angekuwa Tanga, mwingine yuko Mwanza, mwingine yuko Singida. Wote mnakaa Arusha. Na wote mmejenga wapi? Na wote mmeoa Arusha na mmesoma Arusha. Hakuna mahali ya kwenda. Wote mnaongea lugha moja, kusema wapi? Wana ujinga na kuongea mambo ya siasa. Wana ujinga huo. Kuna ujinga mkubwa sana. Ina maana watu wana uhuru wote, ni waoga, hawezi kufanya maamuzi magumu. Mke wa huyu anasema huyu, mke wa huyu mwingine amejenga kwenye boma moja, baba wao amewapa viwanja, amejenga hapo hapo. Mke wa huyu anasema huyu anamloga, huyu anamloga, huyu anasema wana ujinga. Wana ujinga. Ondoka, nenda mbali. Ukitaka hata ndugu zako kuheshimu, nenda wapi? Nenda mbali.
Na ukitaka Mungu akuheshimu nenda wapi? Nenda mbali. Mwambie Abraham nenda mbali utakuheshimu. Nenda mbali huko kakae huko baada ya kwenda baba yako na mama yako. Tuliumbwa kuacha. Tuliumbwa kwa nini? Kuacha. Tunaambiwa tumwache baba yako na mama yako. Tuliumbwa kuacha. Kama unaweza kumwacha baba yako na mama yako, kuna kitu utashindwa kuacha. Unashindwa kuiacha Arusha. Unashindwa kuiacha Mwanza. Unashindwa kuiacha Dar es Salaam. Unaiacha Dar es Salaam. Serikali imeiacha Dar es Salaam, imehamia wapi? Dodoma. Serikali kama serikali imeweza kuiacha wapi? Dar es Salaam. Imehamia Dodoma. Na imehamia mahali pa kame. Na imeenda kutengeneza upya. Sehemu kame iwe mji. Serikali imeacha Dar es Salaam, inahamia Dodoma. Wewe unaenda kuangalia Arusha ni, naangalia Dar ni, naangalia Mwanza ni. Ama ngoja nikwambie, unapoondoka mahali ukaondoka kwa imani, utafanikiwa na kwenda. Ukiondoka kwa imani, maana yake unaondoka kumtegemea Mungu. Kila mahali ukienda, unajua pia hata kujaribu kwambie, sasa hivi hapa mahali hapo umepazoea, unaishi kwa kuona. Ukisikia njaa baba yako huko, mama yako, washikaji wako, ukipita mahali utaitoa chipsi, mtu jamaa amechoma nyama atakwambia, bwana tuende tukale nyama, nimechoma tu tukanywe supu tukanywe. Hapo unaishi kwa kuona. Nenda mahali ambako hakuna mtu atakufikia supu. Uishi na Mungu. Yaani wewe unakutana nani? Na Mungu. Imani ina boost, imani inaongezeka. Imani ikiongezeka tu vitu vinaanza kutokea. Maisha yanaanza kubadilika. Lakini hapa mahali ambako ukisikia njaa hivi, tena ukitaka ukiondoka hapa, una simu yako. Simu yako. Unamwachia mama yako. Unaiacha, yaani unaiacha chumbani kwako. Umesema na watu wanataka kujiua. Wanataka kila kitu ndani. Hata kila kitu ndani. Mpaka passport ya ndani. Ondoka na kitambulisho cha kura. Ile kulizo ni Mtanzania 7. Hata passport ya cha ndani. Wasema jamaa anaenda kujiua. Sasa sienda kujiua, mimi nakutengeneza maisha. Sio mimi nakutafuta maisha, mimi nakutengeneza nini? Maisha ninayo tayari, naenda kuyatengeneza. Naenda kutengeneza. Yamekaa vibaya, naenda kurefia maisha. Kwa hiyo lazima ujitahidi, utafute uhuru. Kuna uhuru wa kuongea, kuna uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo lazima ujitahidi sana, utafute uhuru wa akili yako, uweze kukaa mahali, uweze kufikiri, uweze kufanya maamuzi magumu. Na mafanikio yako ndani ya uhuru. Ukipata uhuru tu, muda tena unao. Ukishapata uhuru tu, utaona unaanza kufikiri vizuri. Kwa sababu Biblia inasema mukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za nini? Za uovu. Komboa muda wako. Komboa muda wako tu, unakuwa uhuru. Unakuwa uhuru. Anza kukaa mahali, alafu jiulize, ni kitu gani ambacho ni cha kwako mpaka sasa hivi umekifanya, unaweza kuonyesha watu umekifanya cha kwako. Unaweza kusema bwana, hichi ni cha kwangu, kaonyesha hichi nimefanya, mimi nimefanya. Kuna watu wakijaga hapa wanajoga ni kwa babangu. Mimi babangu alinipaga chakula na uniform tu, akuniachaga chochote, sikuwa chori. Na nikataka urithi ile familia, nikataka kabisa, nikaenda kutafuta kwangu. Na Mungu na ndugu yangu akija kwangu, anakuja kwa heshima. Hapa sio kwa baba yako wala sio kwa mama yako. Hapa ni kwangu. Umeelewa eh? Na kiwanja sio cha urithi. Sio baba aliniachia, mama aliniachia. Hapa ni mimi nilinunua kwa gharama zangu. Sasa hiyo inaleta heshima. Inaleta heshima. Akija hapa anakuja kwa heshima. Akija kwanza kule kitini, najua anaenda kwa mdogo wangu, tena anakuja kwa heshima. Sio kwa baba yangu. Baba alimwacha. Baba ndo alimpaga. Ilikuwa kwa shamba la baba. Isiyo ilikuwa kwa shamba la baba hiyo. Ilikuwa ni plot ya mtu anauza. Akaja mtu mwenye hela akanunua. Tuko pamoja. Kwamba lazima useme, uwe na kitu cha kuonyesha kwamba hichi kitu nimekifanya, nimefanya kazi, nikanunua. Mungu amenibariki na hichi kitu. Sasa tofauti na hapo unaonyesha nini? Kwanza nakwambia brother, kuonyesha watoto sio kazi ngumu. Kupata mtoto unapata wakati unapata raha. Watoto sio kazi, hata mende na watoto, hata paka na watoto. Hiyo sio kazi kubwa. Watoto ni zawadi unapewa na Mungu. Tuko pamoja? Wewe umefanya nini? Kazi gani umefanya? Wewe ni mtu kama ni kitu gani ambacho unaweza kumuonyesha mtu kama umefanya kwenye umri wako, umri ambao umeisha hapa duniani? Lazima ukae chini, ujiulize,
umefanya nini, unaweza kuonyesha nini. Tofauti na hapo inabidi uanze kwa hivi. Hakuna kuchelewa ndugu yako. Hakuna mtu amechelewa yule ambaye hajaanza. Mtu ambaye amechelewa yule ambaye hajafanya. Hajaanza. Ukianza tu hujachelewa ndugu yangu. Mimi nimeanza kumtumikia Mungu nikiwa na miaka 40, sasa na miaka 12 sasa. Tangia nimeenda kanisani. Sijachelewa brother. Sijachelewa. Kuna mchungaji ambaye ametoka kwenye kanisa na mtu mwingine na miaka 75. Ameanza kufungua makanisa yake sasa na makanisa matano. Na miaka mingapi? 75. Eh. Alistaafu tu ndo akaenda kanisani Bible study. Kutoka hapo akajiunga kwenye ile kanisa akawa mtumishi msaidizi hivyo hivyo, akawa mtumishi mkubwa, katumika kwenye kanisa miaka 20. Amestaafu akiwa na miaka 55. Katumika miaka 20, miaka 75 ndo kwenye ile kanisa ndo kufungua kwake. Na hajakata tamaa. Aliyekuwa anayegombania urais wa Marekani, Joe Biden, ana miaka zaidi ya 70. 75 78. Na alikuwa makamu wa rais, ina maana alikuwa rais msaidizi. Bado anang'ania kuwa nani? Rais. Hajakata tamaa. Na ana nguvu ya kutembea nchi nzima Marekani, bara zima kufanya kampeni. Miaka 78 hajakata tamaa, huyu mtoto mdogo namna unakata tamaa. Unajua kwa sababu anakata tamaa? Kwa sababu umekaa sehemu moja muda mrefu. Unajua umekaa ukishakaa sehemu moja muda mrefu, utaanza kunung'unika na kulaumu na kulalamika. Hata mbwa ukimfungia ndani ananung'unika. Kwa kwa mfungio ni Arusha muda mrefu, mekani anasema muda mrefu, mekani Mwanza muda mrefu, mekani Dodoma muda mrefu. Ondoka, nenda mkoa mwingine, tafuta uhuru, tafuta uhuru. Na hakikisha kwamba unafanya agano, ukiondoka unaenda kufanya vizuri. Usiondoke kama ule mwana mpotevu kwenda kutumia fedha na makahaba kwenda kutafuta stare. Ondoka, unaenda kufanya nini? Ukiondoka kama mwana mpotevu, kumbuka utarudi kwa baba yako. Utarudi umechoka. Bala. Utarudi umechoka. Kwa hiyo lazima ujitahidi, ukiondoka unaondoka na hekima kwamba naenda kubadilisha maisha ya watu. Naenda kumtumikia Mungu kwenye eneo nalo kwenda. Muda wetu umeisha, sasa kamili. Tutamshukuru Mungu kwa muda si mrefu, alafu tumemaliza hili somo. Kwa hiyo mimi nataka tu uangalie kwamba tulikuwa tunajaribu kuangalia time and freedom, muda na uhuru. Hivi ni vitu viwili unavihitaji sana na kuvitumia kwa makini sana. Muda unao, uhuru ni wewe unachagua. Uhuru kuna gharama ya kulipa. Kupata nini? Uhuru kuna gharama za kufanya nini? Ni kama vile ukisema unaondoka hapa kwenda Mwanza na hauna fedha. Hauna fedha. Ina maana kuna gharama kwa nini? Ya kulipa. Kuna kulala nje, kuna kuteseka, kuna kushinda kwa njaa, kuna kunyanyaswa, kuna mateso utakayopata. Kuna kijana wangu jana amenipigia simu. Nilimwambia aende Mwanza, nilimfukuza Arusha. Naambia ondoka Arusha. Chagua mkoa unataka kwenda sana, nataka kwenda Mwanza kama yani. Ameenda, nikamwambia miezi mitatu ya kwanza utapata shida sana. Miezi mitatu ya kwanza utapata shida sana. Akapata shida, akataka kurudi. Akanambia niliambiwa niongeze miezi mingine mingapi? Mitatu. Alipoongeza miezi mingine mitatu, milango ikafunguka. Leo yuko ametoka Mwanza kwenye kanisa lililomwagizia aende. Ameapply kuwa mchungaji wa kanisa. Leo yuko kwenye interview Dar es Salaam kwenye headquarter office. Kuna wa interview. Vijana wote ambao waliomba kuwa wachungaji kwenye ile kanisa, leo wanafanya nini? Interview. Na sio chini ya interview siku tatu. Kwa hiyo na hii kwa group ametoka Mwanza, leo vijana wametoka Mwanza kwenye headquarter Dar es Salaam kwenye interview. Niwaambia utapata shida miezi mitatu. Lakini ongeza miezi mingine mitatu. Milango itafunguka. Na milango imeshafunguka. Tuko pamoja. Kwa sababu kwanza ameshapitishwa na kanisa la huko alikotoka. Anaweza kuwa mchungaji. Wameshamuinterview wazao wa kanisa na kila kitu, timu nzima ya kule. Kwa sababu anapelekwa helikopta. Na wakishampatisha kule, wanampa nini? Kanisa. Kwa utapata shida miezi mitatu kwanza. Na alipofika lala nje, alikuwa analala nje kwa last stand. Na alipofika nakwenda kwenye ile kanisa, wakakataa kumpokea mchungaji kwa sababu alikuwa mjui. Mchungaji katafuta mtu ambaye anamjua, ambaye naye nilituma hapo kwenye ile kanisa. Akasema akanipigia simu, baba, mimi ndo nimemtuma kumpokea nimkae naye. Akamrudia mchungaji akasema ndio bidu ndo amemtuma. Akasema mkae naye kwenye nyumba ya kanisa hapo. Alikuwa analala na mlinzi wa kanisa nje. Tuko pamoja. Sasa kuna gharama za kufanya nini? Za kulipa kupata uhuru. Wewe kupata uhuru bure, maana ndio alipa gharama miaka mingapi?
27 gerezani kulipa gharama za kupata uhuru. Sasa leo unataka bure, Nyerere alipa gharama kupata uhuru. Sasa leo unataka upate uhuru bure, hakuna kwa uhuru wa bure. Hii uhuru kuna gharama ya kulipa. Muda unao, muda ni bure umepewa na Mungu. Mungu akiamua kuchukua muda wake anachukua saa yote. Lakini uhuru, Mungu alikupa uhuru. Baba yako Adamu akamwezesha tena uhuru. Alipouza uhuru tu akawa mateka wa shetani, akawa mtumwa nini? Wa shetani. Sasa leo unakuta unakutoka wewe ni mtumwa wa Arusha. Yaani hali yeye anaambia tu usiondoke Arusha, unakuwa mtumwa wako. Kwamba lazima ujiongeze. Ujiongeze. Utapata uhuru kama ujalipa nini? Gharama. Teseke kwa muda mfupi, upate furaha ya muda mrefu, upate raha ya muda mrefu. Lazima ulipe gharama. Usipolipa gharama hakuna kitakachotokea. Mimi nikikupa shuhuda yangu nilipoenda Marekani. No money, no English. Lakini survive. Kwa sababu nilijua Kiingereza nitakikuta. Kiingereza kiko mtu wa Mungu. Kiingereza kiko Marekani. Dola ziko mtu wangu. Dola ziko wapi? Nenda kule dola ziko tengenezwa. Nenda kule Kiingereza kilikozaliwa. Nitakikuta huko. Eh? Wewe unataka samaki ya Arusha? Unataka samaki. Nenda Mwanza utakutana na Sangara. Kweli uongo? Ziwa Victoria liko pale. Ukitaka samaki nenda wapi? Nenda Mwanza, nenda ziwani. Nisa mahali kuna ziwa, utapata samaki. Nenda kulitia samaki, Jangwani. Jangwani utapata vumbi tu na mchanga. Kwa hiyo lazima ujitahidi uweze ulipa gharama kupata uhuru. Muda nao, lipa gharama kupata uhuru. Komboa wakati, ili upate uhuru. Na nimesema kumbuka watu wengi sana wamenyang'anywa, wameuza uhuru wao. Wengi, kwa hela kidogo sana. Mwingine ameuza uhuru wake kwa ndoa. Amepata shida akaamua kuolewa. Ameuza uhuru wake kwa nini? Ili mtu mwingine akamtafutie chakula na pesa. Ameuza uhuru wake kwa ndoa. Sio ni ujinga huo. Nenda unateseka. Nenda unateseka. Kwa mtu anaona anapata shida, anafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Anaona anapata shida, anaona aolewe. Ndio shida ipo nini? Kuolewa sio kumaliza shida ndio yako. Ukiolewa ndio umeongeza shida. Ndio umeongeza nini? Shida, kwa sababu umeenda nia ile dhumuni za kukupeleka kwenye ndoa hazijakamilika. Ni matatizo. Ukiruko umeenda kwa sababu ya maono. Kuna mtu ana maono, unaenda kusupport maono yake, una uhuru. Unajua mmoja alikwambia mwanamke yote yule anayemuingizia mwanaume pesa, yule mwanaume ana uhuru. Yule mwanamke ana nini? Kwa sababu yule mwanamke atamwambia dadi nienda kwenye mkutano sana usiku, anaambia nenda kwa sababu unakujaga na hela. Nenda kwenye mkutano, nenda na tafsiri kwenda kwenye seminar Mwanza, na tafsiri kwenye seminar Marekani. Baba atafanya nini? Anamruhusu. Sasa kama una maono, huwezi ruhusiwa. Na sio ni bado uhuru na kamato kusudiwa na kufahamu. Taishia hapo. Jitahidi tu kulipa gharama kupata nini? Freedom. Mandela alipa gharama miaka 27. Na wewe lipa. Unaona sisi kwenye huduma nilitoa miaka 14 ya kulipa gharama kujifunza hiki kitu nachojifunza. Miaka 4 ukaa kanisani, mshirika kanisani, miaka 10 ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Na nalipa gharama hiyo kutafuta uhuru. Uhuru ni sio tu rahisi. Jumla ni miaka 14, mwaka 2022 ndo namaliza kifungo changu. Ni uhuru sasa. Tuko pamoja. Tofauti na hapo, hamna njia nyingine. Uwe uhuru. Sasa wewe jiulize, umeweka mkataba wa miaka mitatu kuwa uhuru kwenye kile kitu unachokifanya, ule muda wa kujifunza. Lazima kuna muda wa kujifunza. Kwa unaweka muda wa kujifunza, baada ya kunakuwa uhuru. Na unajua sasa hivi hata nikiamsha saa 8 usiku nikiulizwa swali fulani naweza kujibu, na maana uko uhuru. Alafu utaona pia vyombo vya habari vinakuita kwenye TV zao, kwenye maredio yao, kwenye mitandao ya kijamii, ukiweka kitu kule watu wanasoma, ukitayari uko huru. Tuko pamoja? Lakini kama uko huru, hamna mtu anasoma, sababu hawakujui. Leo angalia Diamond akisema kitu, watu wanafanya kwa sababu ya uhuru. Yuko huru, yuko huru, ameshajiachia, ameshajifungua kamba. Ameshajifungua kamba, lazima na ujifungue nini? Kamba. Kujifungua kamba inachukua miaka 10, miaka 20, kujifungua kamba ili uweze kutembea mwenyewe. Na kuna watu wameshafunguliwa miguu kamba, lakini bado hawajaondoka pale walipo.
hata kuku kimfunga kamba miguu kimfungulia bado aondoke anajua bado kuna nini kuna kamba sasa zivyo kuna watu wameshafungulia kamba lakini mtu anatakiwa move kwa move aanze kutembea tuko pamoja na wale ambao wameshafungulia kamba anatakiwa kumove kutembea ni nini yeye ameshafungua yeye ameshafungulia nini kamba natakiwa mwanze tu pari kutembea kutembea ulikuwa unajua kama umeshafungulia kamba kafanya umeshajua umeshafungulia nini ukipata taarifa kama hii masomo kama hii tayari umeshafungulia nini kamba ni kutembea ni kuthubutu tutaweza chobaki ni kuchukua hatua ni kuchukua hatua muda unao kuchukua hatua kuna kitu utakiacha hapo nyuma nasonga mbele Mungu anamwambia Musa kuambia wana wa Israeli wasonge mbele kuchukua tu bara njia ikafunguka kwa ufahamu tumshukuru Mungu dakika moja tutaenda kwa kusikiliza Mungu abariki sana Baba Jehova katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti Baba Jehova katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti Baba Jehova katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti mtakatifu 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 Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba utukufu Mungu Abraham, Isaka na Yakobo Mungu wanafunzi wote wa Kingdom Business Clubship duniani Baba Jehova tunasema asante asante Roho Mtakatifu Mungu wa kila mtu mwenye pumzi kila mtu mwenye mwili na msifu Bwana katika jina na uweza Yesu Kristo Nazareti Roho Mtakatifu tunasema asante kwa siku mpya leo uliyofanya kwa ajili yetu tunaifurahia na kushangilia katika jina la uweza Yesu Kristo Nazareti. Asante Roho Mtakatifu kwa siku mpya uliyofanya kwa ajili yetu. Asante kwa majira haya ya saa 6 tunayofurahia na kushangilia katika jina la uweza Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu tunasema asante kwa mwaka 2019, asante kwa mwaka 2020, asante kwa mwaka 2100, asante kwa mwezi wa 5, asante kwa mwezi wa 6, asante kwa mwezi wa 7, asante kwa tarehe 18 ya mwezi wa 5 mwaka 2020, asante kwa tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka 2020, asante kwa tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, asante kwa tarehe 18 ya mwezi wa 6 mwaka 2100 katika jina la uweza Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu kwa siku ya jana sana kwa siku leo sana kwa siku ya kesho. Asante Roho Mtakatifu kwa majira ya saa 5 sana kwa majira ya saa 6 sana kwa majira ya saa 7. Tunabariki ya majira ya saa 6 na kuyatakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunabariki ya majira ya saa 6 na nuru ya Kristo, afya ya Kristo, utajiri wa Kristo. Tunabariki ya majira ya saa 6 na akili ya Kristo, fahamu ya Kristo, maarifa ya Kristo, mafunuo ya Kristo, ujuzi wa Kristo, ubunifu wa Kristo. Tunabariki ya majira ya saa 6 na upendo wa Kristo, imani ya Kristo, matumaini ya Kristo, uaminifu wa Kristo, amani ya Kristo, furaha ya Kristo katika jina la uweza wa Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunafungua malango ya saa 6 kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Tunafungua malango ya akili ya Kristo, malango ya ufahamu wa Kristo. Tunafungua malango ya kujifunza neno la Kristo. Tunafungua malango ya afya ya Kristo, nuru ya Kristo. Tunafungua malango ya spidi ya Kristo, ya kufikiri, ya kutafakari neno la Kristo, kusikiliza neno la Kristo, kusoma neno la Kristo, kuandika neno la Kristo katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Asante Roho Mtakatifu kwa kutufungulia malango ya kazi, malango ya biashara, malango ya huduma. Asante kwa kutufungulia malango ya usaidizi wa maono yetu, usaidizi wa ndoto zetu. Asante kwa kutufungulia malango ya neema ya Kristo, ujasiri wa Kristo. Asante kwa kutufungulia malango ya nuru ya Kristo, afya ya Kristo, utajiri wa Kristo, kibali cha Kristo mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, miujiza ya Kristo, ishara na maajabu katika jina la uweza wa Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu kwa kutuamsha asubuhi ya leo, kwa kutupa pumzi, kutupa afya, kutupa nguvu, kutupa uzima, kutupa akili ya Kristo, kutupa ufahamu wa Kristo wa kujitambua, kutupa matumaini ya Kristo ya siku zetu za baadaye, kutupa uhuru wa Kristo katika jina la uweza wa Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante. Hakuna kama Jehova, hakuna kama Yesu Kristo Nazareth, hakuna kama Roho Mtakatifu. Wewe ndio Mungu wa miungu, Baba wa Baba, Mfalme wa Falme, wewe ndio mwanzo na mwisho. Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu uliyefanya mbingu na nchi kwa fahamu zako, kwa hekima yako, kwa maarifa yako. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetandaza nchi juu ya maji. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyeongoza wana wa Israeli jangwani ukasipa kila kiumbe chakula chake. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyoigawa bahari ya Shamu.
ukawavusha wana wa Israeli katikati yake katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliouua wazaliwa kwanza wa Misri kwa huo ufalme mashuhuri katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliosema na iwe nuru na iwe nuru na ikawa nuru katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyemuongoza Yesu Kristo Nazareti jangwani kwa siku 40 akafunga usiku na mchana, akajaribiwa na ibilisi, akashinda majaribu yote kwa kishindo katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyemfufua Yesu Kristo Nazareth kutoka katika wafu katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyotufufua katika ukiwa, katika utupu, katika umaskini, katika magonjo, katika vita, katika changamoto ya dunia hii katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu wa Bwana Yesu Kristo, Baba Mtakatifu, Mungu Abraham, Isaka na Yakobo. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetusamehe maovu yetu yote, ukatuponya na magonjo yetu yote kwa damu ya Yesu Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetusamehe madeni yetu yote ya kiroho na kimwili kwa damu ya Yesu Nazareth. Roho Mtakatifu ndio Mungu uliyetuwekea ulinzi tangia tulipozaliwa hadi leo, ukatufunika kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth, ukatuzungushia moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Roho Mtakatifu tunakuja mbele yako, tunasema asante kwa kujibu maombi yetu. Tunaamini na tumepokea katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunakuja mbele yako, tunasema asante. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya watumishi wako walioko mahali hapa na wanaotusikiliza kupitia njia ya mtandao. Neno lako linasema abarikiwe yeye asomaye na kusikiliza maneno ya unabii na kuyashika leo andiko humo, kwa maana wakati karibu. Roho Mtakatifu, watumishi wako walioko mahali hapa na wanaotusikiliza kupitia njia ya mtandao wametoa muda wao kusikiliza neno lako. Roho Mtakatifu, ninakuomba bariki kazi za mikono yao, bariki biashara zao, bariki huduma zao, bariki nyumba zao, bariki ndoa zao, bariki wanafunzi wao, bariki wateja wao, bariki majirani zao, bariki chochote watakachotia katika mikono yao kikapate kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunakaribisha katika majira ya saa 6 huo mwalimu wetu, upate kutufundisha, upate kutuongoza katika njia tupasayo kuenda, utufundishe njia zako, utuonyeshe njia zako katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Utupe akili ya Kristo, tupate ufahamu wa Kristo, tupate akili ya Kristo, tupate akili ya Kristo ya kuukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Utupe akili ya Kristo, tupate akili ya Kristo ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Tupe akili ya Kristo, tupate neema ya Kristo ya kufanya kazi ya Yesu, kazi ya Adamu na kazi ya Injili katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Utupe akili ya Kristo, tupate uhuru wa Kristo katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Roho Mtakatifu tunasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Roho Mtakatifu tunasema asante kwa kujibu maombi yetu, tunaamini na tumepokea katika jina la uweza la Yesu Kristo Nazareth. Asante Roho Mtakatifu. Tunakaribisha katika majira ya saa 6 katika vipindi vinavyoendelea huo mwalimu wetu. Fundishe njia zako, utuoneshe njia zako. Karibu Roho Mtakatifu katika jina la uweza la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Haleluya. Amen. Kenda kwenye sana soba dakika moja, tutasema Yesu mwana wa Daudi mara tatu. Nikisema jina langu bili mwisho unasema jina lako. Turudia maneno. Yesu mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Daudi. Mimi bili mwisho. Naomba ni rehema. Naomba ni rehema. Naomba ni rehema. Unisamehe makosa yangu yote. Unisamehe dhambi zangu zote. Unisamehe maovu yangu yote. Uniponye na magonjwa yangu yote. Unisafishe kwa damu yako takatifu. Kuanzia leo ninakiri nimekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Mungu kwa kunipenda. Asante Kristo Nazareth kwa kuniokoa. Asante Roho Mtakatifu kwa kunifundisha. Asante malaika Mungu kwa kunilinda katika jina la Yesu la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Amen. Turudia maneno, nikisema jina langu bila mwisho unasema jina lako. Turudia maneno, hakika miujiza ya Kristo, ishara na maajabu zitanifuata mimi bila mwisho siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Haleluya. Amen. Tajirika na muda, tumia muda kibiashara. Asanteni, Mungu awabariki sana.